For over 2 years, Bio has been cultivating the perfect Maziwa lala. We sought to innovate clean, healthy, and best tasting lala with an original taste. We knew we had the best product, and once our customers taste Bio, they will never go back. So we were ready to take it everywhere. Nimeonja bana ikanikumbusha mama yangu bana. Hii kitu iko sawa bana. Imenikumbusha mbali. So rich and so tasty. To me it's smooth. I love it. It's good and fine. Na nimekuwa nikitafuta mala aina smell. So this is the best. Nikimaliza na hii maziwa natigia mama yangu. Nimwambia mama nimepata maziwa kama ile yako.